Je, unaweza kusema Pira Pantev ndio limeanza mapema kiasi hiki? Labda, lakini hilo linatokana na ukweli kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza mechi yao ya kwanza huku wakiwa chini ya meneja wao Dimitar Pantev, raia wa Bulgaria, walimtoa hivi karibuni kutoka katika klabu ya Gaborone United, wameshinda mabao 2-1 katika mechi ya kirafiki kwa ajili ya kujiimarisha zaidi kwenye michuano mbalimbali wanayoshiriki ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushindi huo umeupata dhidi ya Al Hilal Omdurman, jambo ambalo kwa vyovyote vile kisaikolojia linazidi kuiweka Simba sawa, linazidi kumfanya meneja Dimitar Pantev, kocha Suleiman Matola na benchi la ufundi kwa ujumla la wekundu wa Msimbazi Simba kuwa katika mwenendo sahihi kuhakikisha maelekezo yao, wakiwa wametoa timu sasa kutoka mikononi mwa kocha aliyeondoka na kwenda kujiunga Raja Casablanca Fadlu Davids, kwamba inakwenda vizuri. Ndio, ni katika mechi ambayo wafungaji wake kwa mabao ya ushindi walikuwa ni Jonathan Soa pamoja na Jasha Ahua, ikiwa ni baada ya kufanya comeback wakiwa wametangulia kufungwa kwa bao lililowekwa na Adama Coulibaly wa Al Hilal Omdurman. Lakini Simba kwa utulivu waliendelea kucheza kwa namna wanavyoelekezwa na meneja Dimitar Pantev na kocha Suleiman Matola, kiasi ya kwamba wakarejesha mabao haya. Katika baadhi ya nyakati kwenye mechi ya kirafiki, Simba waliendelea kucheza kile ambacho mashabiki wake hupenda, kumiliki zaidi mpira, kucheza zaidi katika eneo la pili, lakini kikubwa zaidi ni juu ya namna ambavyo mwisho wa siku walipata ushindi, kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, malengo yao kwenye baadhi ya michezo na hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF ni kushinda. Sasa Simba wakicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ilionekana ikimudu yote mawili, ingawa Dimitar Pantev ndio kwanza ametoka kutambulishwa hivi karibuni, na kwamba hii ndio mechi ya kwanza, na kwamba alikotoka Gaborone United wao pira biriani, pira sambusa ndio pira la Pantev wakati akiwa Gaborone United. Lakini ametoa Simba inataka vyote, mpira wa kuvutia huu, pira biriani, pira sambusa, lakini mwisho wa siku lazima kwenda mpira wa malengo, objective football, ambao mwisho wa siku kinachoulizwa baada ya mchezo, mmeshinda, matokeo yako vipi? Na hiyo ndio hulka na tabia ya klabu za hadhi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wakubwa wenzake hapa tunazungumza klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly ya Misri, klabu namba 2 Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, namba 3 Esperance de Tunis, namba 4 RS Berkane, namba 5 Pyramids, wao wakiwa katika nafasi ya 6. Wale wenzao kule juu wote wanapocheza katika michuano ya CAF, hasa katika hatua za mtoano au mechi ambazo mwisho wa siku matokeo yake huamua nani asonge mbele au atwae taji, basi hucheza soka la malengo, objective football. Ukiondoa Mamelodi Sundowns ambao wao washindwe, watoe sare, mpira wao ni kumiliki zaidi, wakipiga pasi nyingi. Lakini hizi timu nyingine na hasa za ukanda wa UNAF kule kaskazini mwa Afrika, kwenye rekodi zao zinaonyesha katika mafanikio makubwa yanayopata kwenye michuano ya CAF ni kwamba wanacheza kimalengo zaidi, kwamba pira biriani, pira sambusa halina nafasi sana endapo mwisho wa siku hupati matokeo. Al Ahly inapocheza mechi kwa mfano zinazokuja za raundi ya pili za kuwania kufuzu hatua ya makundi, wanacheza kimalengo, kwa sababu mwisho wa siku anayekuwa na matokeo bora zaidi ndiye anayesonga kwa hatua inayofuata. Wanaweza kwenda ugenini wakawaacha wapinzani wamiliki zaidi mpira ugenini, wao wakicheza kwa malengo tu, ili mwisho wa siku mechi kiisha kwa sare kwa mfano ya mabao 1-1, 2-2, wao sawa, wakifungwa 1-0 sawa, lakini alimradi tu wanaposhinda kwa idadi kubwa pia sawa, ingawa malengo yao ni kuhakikisha wana control damage kwenye mechi za ugenini, kusiwe na tofauti kubwa ya mabao baina yao na wenyeji, lakini nguvu kubwa kiiweka wanapocheza kwao, ambapo utake ustake utang'olewa tu. Kama ulitoa sare ya mabao, basi watahakikisha wanashinda au wanatoa hata suluhu, kwa sababu ukitoa 1-1 kwenye kanuni za CAF, wao wakiwa nyumbani wakipata bila suluhu wanasonga mbele, na ndivyo ambavyo kucheza. Kwa hiyo hawajikiti katika kuangalia pira sambusa, pira biriani katika baadhi ya michezo, kwa sababu mpira wenye malengo kuhakikisha wanasonga mbele ndio wa msingi. Esperance de Tunis kucheza hivyo pia wakiwa ugenini, wakati mwingine huwa frustrate wenyeji kwa kuhakikisha wanapata wanachokitaka, kama sio suluhu, kama sio sare ya mabao, basi hata ushindi, lakini sio kufungwa tena kwa idadi kubwa ya mabao, ili mwisho wa siku matokeo ya jumla ya mechi zote mbili wasonge mbele. Sasa Simba wakiwa na Dimitar Pantev, yeye akiwa Gaborone United alionyesha kwamba mpira mzuri wa kuvutia ndio silaha yake. Wakiwa kwa Gaborone
walicheza mchezo mzuri, wakafungwa na Simba yenye kucheza kiuzoefu na katika baadhi ya nyakati kucheza kikubwa, wakafungwa 1-0. Kwa Mkapa, Gaborone United wakaendelea kucheza soka biriani, soka sambusa mpaka mapumziko. Gaborone United ya mwalimu Dimitar Pantev ilikuwa inamiliki mpira kwa 42%, ishapiga mashuti 6, matatu ya kulenga shabaha. Huko Simba mpaka mapumziko wakicheza kikubwa, ingawa na kocha wa muda, kocha wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco, Simba walimiliki mpira 42% kufikia mapumziko wakiwa wamepiga mashuti 2 tu, yote ya kulenga shabaha, likiwa mmoja lililowapatia bao la mkwaju wa penalty ule kwa Vuni na Jasha Ahua. Kipindi cha pili tunakumbuka hiyo mechi, Simba ndio walibadilika, wakamiliki zaidi mpira kulinganisha na kipindi cha kwanza. Mwisho wa mchezo ni Simba ndio aliyosonga mbele kwa sababu mechi hiyo iliisha kwa sare ya 1-1. Matokeo ya jumla yakawa Simba 2, Gaborone United 1. Gaborone United wakangolewa. Sasa Dimitar Pantev anatoka Gaborone United na pira la kuvutia akitumia mfumo wa baada ya golikipa, ni walinzi 4, viungo 3 na washambuliaji 3, ambako alikuwa akiwategemea zaidi wachezaji wake kama Kagamanyane, lakini wachezaji kama Mpo Kagaswane, lakini pia wachezaji kama Ompile Ramoagi katika kuleta madhara kwa wapinzani. Wapo wachezaji kama Maponde, lakini akiwa Simba matarajio ni kuona ndani ya Simba kuna kina Kamanyane wengi, ndani ya Simba kuna kina Kagaswane wengi, ndani ya Simba kuna Ramoagi wengi. Cha msingi tu kuhakikisha lile soka sambusa, soka biriani linaendelea kuwepo ndani ya Simba, lakini nyongeza ni kucheza kwa malengo ili kupata matokeo. Sasa matokeo haya dhidi ya Al Hilal Omdurman, klabu namba 10 kwa ubora barani Afrika hivi sasa, linadhihirisha kwamba ameanza na mguu mzuri, kwamba walicheza mpira wa kuvutia katika baadhi ya nyakati, lakini katika baadhi ya nyakati wakitambua kwamba wanacheza na wakubwa wenzao, walicheza kwa malengo, wakasawazisha, wakapata bao la ushindi. Pira Pantev unaweza kalitafsiri kwa mjumuiko wa soka sambusa na pira gimbi ili kupata matokeo, kwa sababu ni objective football. Bila shaka mashabiki wa Simba wa Tanzania ambao wako nyuma yao katika kuhakikisha wanapeperusha vyema bendera ya nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, watazidi kuizoea Simba ya Pantev yenye mjumuiko wa soka la aina zote, la kuvutia na la malengo pale palipostahili. Lakini ni mapema mno kusifu ama kuponda, kwa sababu ndio kwanza mechi ya kwanza Simba ikicheza chini ya meneja Dimitar Pantev. Je, ni kwa kiasi gani ataendeleza makali haya? Vipi kuhusu mechi zao mbili dhidi ya Singizini Ospa katika kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? Maana mechi ya kwanza wanakwenda kucheza kule nchini Eswatini Oktoba 19, imeshatambulishwa hivi, imeshaelezwa hivyo. Lakini na mechi ya marudiano na wakifuzu makundi wataendeleza kile kilichokionyesha dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambayo mambo yakienda vizuri wote wakifuzu na wakubwa wenzao wote wakafuzu hatua ya makundi, hawatakutana kwenye makundi kwa sababu matarajio ni kwamba watakuwa pot 2. Lakini kwenye hatua zinazofuata, robo, nusu, finali, upo uwezekano kukutana. Lakini kimsingi ilikuwa ni mechi nzuri kwa ajili ya kuiandaa Simba kwa michuano ya CAF na michuano mingine ikiwemo ligi kuu Tanzania bara, ambayo hivi sasa Simba Dimitar Pantev ameikuta ikiwa kileleni mwa msimamo, ikicheza mechi 2, ikishinda 2, ikifunga mabao 6, haijaruhusu bao. Je, tutashuhudia zaidi pira Pantev lenye mchanganyiko wa pira la kuvutia na pira gimbi ili kupata matokeo? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Baduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbaduke, almaarufu kama mzee wa data. Shukrani jazilan. Bye bye.